So tunaingia China Square, na hapa China Square business sio moja, ni mingi sana right from the gate. Kabla tujaingia hivi, biashara ziko hapo nje mingi sana. Boom. Mama mboga, baba mboga. Alafu transport ni mingi sana. Watu wanduthi wako hapo hivyo. Karibuni tuingie China Square, tuangalie electronics. Nataka tuangalie electronics na bei na vitu mpya mpya zenye zimekuja. Main entrance China Square ndani. So sasa kitu concentrate na kila kitu. Concentrate na electronics na vitu kama hizo.